Medvedev anasema pesa na damu ndio msingi wa usalama wa Marekani. Naibu mkuu wa baraza la usalama la Russia amesema msingi wa usalama wa Marekani ni pesa na damu. Rais Joe Biden wa Marekani kwa mara nyingine tena ameunga mkono Ukraine na utawala wa Kizayuni katika makala iliyochapishwa Jumamosi katika gazeti la Washington Post. Biden amedai katika makala hiyo kuwa Marekani ni taifa muhimu na lenye haiba ya uongozi. Amesema Russia na wapiganaji wa harakati wa mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas huko Gaza hawapaswi kupewa fursa ya kufanya wanavyotaka. Kwa mujibu wa ripoti ya Jumatatu ya ISNA, Dmitry Medvedev, naibu mkuu wa baraza la usalama la Russia, amesema akijibu msimamo huo wa rais wa Marekani kwamba inavyoonekana Marekani imejidhamini kiusalama kwa kuwekeza katika sekta ya kijeshi na kuanzisha vita katika mabara mengine. Medvedev ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kuwa huu ndio msingi na kiini cha usalama wa Marekani. Naibu mkuu huyo wa baraza la usalama la Russia ameongeza kwamba Marekani kimsingi imewekeza vitega viwili kwa pamoja vya fedha na damu. Uungaji mkono wa pande zote wa nchi za magharibi na hasa Marekani kwa Ukraine umezidisha vita katika nchi hiyo, na kwa upande mwingine uungaji mkono wa kiusalama na kijeshi wa nchi hizo kwa utawala wa Kizayuni kwa kisingizio cha kujilinda kivitendo imekuwa ni alama ya kijani kwa utawala huo kuwaua kinyama watoto na wanawake wa Kipalestina. Kwingineko, waziri wa ulinzi wa Marekani Lord Austin amefanya ziara ya ghafla mjini Kiev kuihakikishia Ukraine kwamba nchi yake itaendelea kuiunga mkono katika vita vyake dhidi ya wanajeshi wa Urusi siku ya Jumatatu ya tarehe 20 mwezi wa 11. Marekani imeendelea kuipa Ukraine mabilioni ya dola katika usaidizi wa usalama na kuahidi kuendelea pia kuiunga mkono nchi hiyo kadri itakavyohitajika. Hata hivyo, wabunge wa upinzani wa chama cha Republican wameibua mashaka juu ya usaidizi wa Marekani kwa Ukraine katika siku za usoni. Wizara ya ulinzi ya Marekani, Pentagon, imesema Austin atakutana na viongozi wa Ukraine kuzungumzia usaidizi wa kiusalama unaohitaji kwa taifa hilo kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Hii ni ziara ya pili ya Austin nchini Ukraine tangu Urusi ilipoanza uvamizi wake mwaka 2022. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anahofia hatashinda uchaguzi wa urais baada ya operesheni za kijeshi kumalizika. Gazeti la Guardian liliripoti likinukuu vyanzo mbalimbali. Kulingana na gazeti hilo, Zelensky anaogopa kurudia hatima ya waziri mkuu wa Uingereza Winston Churchill ya mwaka 1874 hadi 1965, ambaye chama chake kilipoteza uchaguzi wa bunge mnamo mwaka 1945 licha ushindi wa muungano wa anti-Hitler katika vita vya kidunia vya pili. Vyombo vya habari vya Uingereza po awali vilimlinganisha rais wa Ukraine na Churchill. Kwa mujibu wa gazeti la Guardian, mara baada ya mapigano kumalizika, upinzani nchini Ukraine unataka kuchunguza jinsi Zelensky alivyotayarisha nchi hiyo kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi. Ukraine inatakiwa kufanya uchaguzi ujao wa urais katika majira ya kuchipua mwaka 2024. Lakini nchi hiyo imeanzisha sheria ya kijeshi ambayo kwa mujibu wa sheria ya Ukraine inafanya kwa vigumu kushikilia kura hiyo au kushiriki kwenye kupiga kura. Zelensky amesema uchaguzi wa rais hauwezi kufanyika hadi baada ya kumalizika kwa uhasama. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nchi za magharibi zinaonyesha utayari mdogo wa kufadhili Ukraine, wakati bila sindano hizi nchi itaangamia kuona mapinduzi ya kijeshi au mlipuko wa kijamii. Viktor Medvedchuk, kiongozi wa zamani wa jukwaa la upinzani For Life ambacho kwa sasa kimepigwa marufuku nchini humo, anasema kulingana na Medvedchuk anayeongoza vuguvugu nyingine la Ukraine, matumaini ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kupata ufadhili usio na mwisho wa magharibi yalikuwa kipuuzi na hayana msingi kabisa. Baada ya kutumia Ukraine kwa maslahi yao wenyewe, Marekani na EU sasa wanaiacha hatua kwa hatua hadi hatima yake. Katika dalili za kwanza za hasara, matamshi ya kisiasa ya wanasiasa wa magharibi huanza kubadilika haraka. Marekani na EU, kura za bajeti za siku chache zilizopita zimeonyesha mabadiliko ya kweli kuhusu Ukraine na hawako katika hali ya kuwalemea walipa kodi wa Marekani na Ulaya. Medvedchuk aliandika katika safu yake kwenye jukwaa la smotrim.ru, ahadi ya kubadilisha hali ya kukera kwa msaada wa kifedha mkuu imeshindwa. Marekani na EU zimeiondoa Ukraine katika ufadhili wa muda mfupi, mwanasiasa huyo alisema.
Medvedchuk anaamini kwamba Ukraine tayari iko kwenye hatari yake ya kufilisika na bila sindano za magharibi itakabiliwa na maafa ya kiuchumi. Alikumbuka kuwa budget ya 2024 ililenga kukopa dola bilioni 44 kutoka nje, wakati kwa sasa hakuna uthibitisho mapato ya dola bilioni 29. Kiongozi wa vuguvugu nyingine la Ukraine anaamini kuwa hali hii imejaa mlipuko wa kijamii. Alieleza kuwa bila michango ya mabilioni nchi itakabiliwa na uhaba wa dola na euro, jambo ambalo litachochea mfumuko mkubwa wa bei. Matokeo yake, idadi kubwa ya watu wa Ukraine, hasa wafanyakazi wa sekta ya umma, itakuwa maskini mara kadhaa. Umaskini mkubwa wa idadi ya watu utajumuisha shida ya kutolipa, ambayo kwa upande wake itaweka serikali Zelensky mbele ya chaguo kali: kufadhili mahitaji ya kijamii au matumizi ya kijeshi. Iwapo itachagua matumizi ya kijeshi, utawala huo utazua uasi nyuma, wakati uamuzi wa kutanguliza mahitaji ya kijamii utahusisha uasi katika mstari wa mbele na maandamano ya askari wenye njaa huko Kiev. Medvedchuk anaamini maandamano ya hasira yatalazimika kukandamizwa, lakini hakutakuwa na pesa kwa hilo pia. Hii inaelezea kwa nini Zelensky anamwogopa Maidan wa tatu. Uongozi wa Ukraine unasema ulianguka katika mtego wa ahadi za uongo za EU na Marekani. Ukraine imetumika na kutupwa. Watu hawakuhisi madhara yoyote ya mamia ya mabilioni ya dola ya msaada wa magharibi, lakini ni watu wa Ukraine ambao watabeba mzigo wa kiuchumi wa sera za uhalifu za Zelensky, Medvedchuk alisisitiza. Kwingineko, Marekani inaitaka Ukraine kutekeleza uhamasishaji wa juu zaidi na kuwaita wanawake, watoto na wazee. Kulingana na mkurugenzi wa huduma ya ujasusi wa kigeni wa Urusi, Sergei Narishkin, anasema magharibi yanadai kuwa kwa utawala wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kupuuza hasara na kuonyesha kwa jumuiya ya ulimwengu kutowezekana kwa ushindi wa Urusi katika mzozo wa Ukraine. Hasa data za kuaminika zilizopatikana na SVR zinaonyesha kwamba Marekani inaelekeza uongozi wa Ukraine kuelekea matukio ya juu zaidi ya uhamasishaji ili kurudisha hasara kubwa iliyodumishwa na wanajeshi wa Ukraine wakati wa shambulio lililoshindwa. SVR ilimnukuu akisema, wasimamizi wa Marekani na Uingereza wa Kiev wanapendekeza kwa uongozi wa kijeshi na kisiasa wa Ukraine kupungua kufanya hamasisho na umri uwe hadi miaka 17 na umri wa kuitwa uongezwe hadi miaka 70 na kuwepo na ongezeko la hamasisho kwa wanawake. Waziri wa Ulinzi wa Ukraine alipendekeza kupunguza umri mdogo wa kuitwa. Iwapo hili litatokea, utawala wa Kiev utathibitisha asili yake ya Nazi kwa kutuma vijana wenye umri wa miaka 17 katika joto kali la vita ili kuongeza muda wa mateso ya jeshi la Ukraine. Inafanana na hatua za watawala wa Ujerumani ya Nazi kuunda vuli mwaka 1944. Wanamgambo wa Nazi ambao waliunda kizuizi cha Hitler Jugend kutoka kwa watoto, Narishkin alisema. Hasara kubwa za askari wa Ukraine hufanya Kiev kupeleka wazee kupigana. Tayari wanaunda vitengo vipya kutoka kwa askari wenye umri zaidi ya miaka 40 na walianza kuhamasisha wanaume wenye umri zaidi ya miaka 50. Muswada unaongeza umri wa kuitwa watu binafsi kutoka miaka 60 hadi 65 na kwa makamanda kutoka 65 hadi 70. Umesajiliwa katika bunge la Ukraine, alisema. Wakati hilo la hamasisho likiendelea kushika kasi, kwingineko, waziri wa ulinzi wa Marekani Lord Austin amekutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Kiev na kusisitiza kuwa Marekani iko tayari kuiunga mkono nchi hiyo. Nilipata heshima kubwa kukutana na rais Zelensky mjini Kiev leo ili kuthibitisha uungaji mkono thabiti wa Marekani kwa Ukraine, mkuu wa Pentagon aliandika kwenye ukurasa wake wa X, zamani wa Twitter. Austin alibainisha kuwa Marekani pamoja na washirika wataendelea kusaidia mahitaji ya dharura ya uwanja wa vita wa Ukraine na mahitaji ya ulinzi ya muda mrefu. Mkuu wa Pentagon amechapisha picha mbili za mkutano huo. Mmoja wao anaonyesha wawakilishi wa Marekani na uongozi wa Ukraine wakiwa wamekaa mezani. Kwa upande wa Ukraine, mbali na Zelensky, mkutano huo ulihudhuriwa na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba, waziri wa ulinzi Rostem Umerov na wawakilishi wa utawala wa rais. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump inaelezwa kuwa hatamaliza mzozo wa Ukraine hata kama atashinda uchaguzi, wakati Washington inataka kumaliza rasilimali za Urusi. Waziri mkuu wa zamani wa Ukraine Nikolai Azarov, aliyekuwa madarakani kuanzia mwaka 2010 hadi 2014, anasema siamini kwamba ikiwa Trump ataingia madarakani mzozo wa Ukraine utakoma. Siamini hili. Mwisho wa mwisho ni kuichosha Urusi kadri inavyowezekana. Wana mtu wa kumtumia kutekeleza sera hii. Marekani itaendelea kushinikiza hili mradi tu serikali ya sasa ya Kiev itasalia, Azarov aliandika kwenye Facebook
iliyopigwa marufuku nchini Urusi na umilikiwa na Meta Corporation inayotambulika kama itikadi kali nchini Urusi. Azarov alionya kuwa mamlaka za Marekani zitafanya kila wawezalo ili kuendeleza mzozo huo. Hapo awali Trump alidai kwamba ikiwa atarejea ikulu ya White House anaweza kumaliza mzozo wa Ukraine kwa urahisi ndani ya masaa 24. Hakukataza kwamba Kyiv italazimika kufanya makubaliano ya eneo. Kwa upande wake rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa atamfafanulia Trump katika muda wa dakika 24 kwa nini mzozo huo haukuweza kutatuliwa kwa saa 24. Baadaye vyombo vya habari vya Ukraine vilinukuu vyanzo vikisema kuwa ofisi ya Zelensky ilikuwa ikijaribu kuandaa mazungumzo ya simu na Trump kwa lengo la kumshawishi kuunga mkono mfuko wa msaada kwa Ukraine ambao unazuiwa katika bunge la Congress na washirika wa rais huyo wa zamani wa chama cha Republican. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Sasa tutizame kirefu kutoka kwa mwanamama Maria Zakharova, ambaye huyu ni msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya taifa la Urusi. Anasema baada ya Maidan, yani mapinduzi, Ukraine itapoteza uhuru wake wa serikali na kugeuka kuwa ardhi maskini, fukara. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema katika maoni yake kuadhimisha miaka 10 ya kuanza kwa maandamano ya Euro Maidan ya Ukraine. Leo inafaa kuulizwa swali, ni nini hasa Euro Maidan ilifanya kwa Ukraine ikiwa ndoto yake ya mwisho ya kuunganishwa katika familia ya Ulaya imetimia? Jibu ni dhahiri, mwanadiplomasia huyo alisema. Ukraine imegeuka kutoka kwa jamhuri inayojitosheleza iliyoendelea kiviwanda na yenye watu wengi ya USSR ya zamani na kuwa eneo maskini na lisilo na watu. Zakharova alibainisha, nchi imepoteza uhuru wake wa dola na inadumishwa na wakoloni wa magharibi ambao huamua sera yake ndani na nje. Mwanadiplomasia huyo alidokeza. Alipendekeza kuwa wa Ukraine waliojitokeza wa maandamano ya Maidan miaka 10 iliyopita hawakuweza kufikiria. Wa Ukraine waliojitokeza kwa maandamano ya Maidan miaka 10 iliyopita. Alipendekeza kuwa wa Ukraine waliojitokeza kwa maandamano ya Maidan miaka 10 iliyopita hawakuweza kufikiria ni matukio gani ya kusikitisha ambayo yangewapata. Inasikitisha kwamba watu wetu wa Ukraine, ndugu wakiwa wameshikiliwa mateka na wa Anglo-Saxons na serikali ya Kyiv inayohudumia maslahi yao, wanalazimishwa kuishi chini ya udhalimu kwa kweli katika koloni inayotegemea misaada kutoka nje, mwanadiplomasia huyo alisema. Lakini hii ni bei ya kile kinachojulikana kama chaguo la Europa, ambalo lilifunika njama zisizo na maana za magharibi kugeuza Ukraine kwa serikali ya kitaifa yenye fujo ya Russophobic ili kuitumia kama zana katika mapambano yaliyopo na Urusi, huku yanagharimu maisha mamia maelfu ya raia wa Ukraine na kuharibu hatima mamilioni ya watu. Zakharova alisisitiza. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, jeshi la Ukraine limepunguza matumizi ya silaha nzito katika eneo la Orekhov katika mkoa wa Zaporizhzhia kutokana na mvua na msimu wa matope. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Are Together with Russia, anasema siku ya Jumatatu. Anasema hali mbaya ya hewa ina athari kubwa na jeshi la Ukraine lilifanya majaribio mawili mwishoni mwa juma lililopita ili kusonga mbele na silaha nzito, lakini lilikwama kwenye matope mazito katika mwelekeo wa Orekhov. Ndio maana mashambulizi mengi ya jeshi la Ukraine yalihusisha magari ya kivita mepesi na yenye silaha kwa ajili ya kushuka. Hali mbaya ya hewa pia imefanya matumizi ya ndege zisizo na rubani kwa uchunguzi na urekebishaji wa mizinga na pia drones za mashambulizi na kamikaze, alisema. Sasa askari wa miguu wengi wako kazini, ndio sababu hasara za adui ni kubwa sana, alieleza. Kuchukua fursa ya hali mbaya ya hewa, jeshi la Ukraine linaleta uimarishaji kwenye mstari wa mbele, kwanza kwa reli hadi sehemu inayodhibitiwa na Kyiv ya mkoa wa Zaporizhzhia na kisha kuelekea Orekhov kwa magari, alisema. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.